moto, mambo ni fire kweli kweli. Wananchi Young Africans hawashikiki, bao 2-0 wakiendelea kujisimika kileleni mwa msimamo kufuatia mbio za ubingwa. Hii leo ushindi wa mabao mawili dhidi ya Mashujaa. Tuko na mchungaji wa Simba hapa. Mchungaji, kwema kwanza? Mungu ni mwaminifu sana. Mechi imeisha salama, tumeangalia game wote. Yanga wamestahili kupata ushindi, wamepata ushindi. Yanga wamestahili. Wamestahili kwa sababu walicheza vizuri na wamepata goli zuri. Hasa goli lililofunga Mdasiri ni goli wamefunga ambalo ni zuri. Wamestahili kupata ushindi siku hii ya leo. Kwa namna mambo yanavyokwenda, Young Africans wanaendelea kushinda. Na wao wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Mambo yakienda hivi, hali inakuwaje sasa katika mbio za ubingwa msimu huu? Swala la ubingwa liko pale pale. Simba ni bingwa. Mimi mpaka nakwambia mpaka sasa hivi Simba ni bingwa. Si bado mechi 4. Yanga amesha mechi 4 lakini bado mimi naendelea kukuambia kwamba Simba ni bingwa. Sasa kila mtu ashinde zake. Hapana, sisi tuna mechi zetu. Hii haiko kwenye ratiba zetu. Sisi tuna mechi zetu ambazo tunajua kama mechi hii naenda kuimaliza Yanga mazima. Kama ipi mchungaji? Na hii mechi kwenye hesabu hatuja kuisema. Hata katika hesabu yangu siku zote tunapozungumza sije kusema kwamba mechi hii ambayo ndio mechi ambayo Yanga anaweza kufanyaje? Anaweza akapoteza. Mechi ya kupoteza Yanga bado. Kumbe hesabu unayozungumzia ni kati ya mechi zilizosalia kwa Yanga. Hizo ndio zilizobaki. Kuna mechi anaenda kupoteza, sio sare. Anaenda kupoteza mazima. Yaani hiyo wala haina doubt. Sisi tunasubiria tu wakati. Wanasema mtegemea Chanduguye hufa maskini. Hizo ni hadithi tu lakini baadaye zinakuwa ni kweli. Ndio ninachokueleza kwamba sisi tuna mechi zetu. Hii mechi ya leo ni mechi ambayo hata katika ratiba zetu haikuwepo. Kwa hiyo kitendo cha leo Yanga kupata ushindi siku hii ya leo ni katika mahesabu yao. Mahesabu yetu sisi bado. Mahesabu yenu ni bado. Yaani Yanga apata ushindi katika mahesabu yake. Sisi mahesabu yetu kama sisi bado mahesabu hayajatimia. Mchungaji, kama mmeshindwa kumzuia ninyi, nani anaweza kwenda kumzuia katika mechi ambazo zimesalia zikiwa zimebaki 4 tu? Tulishindwa kumzuia sisi lakini Dodoma aliweza kumfunga. Kwa hiyo kuna mwingine bado amebaki. Tuwezi kumtaja. Hiyo kama kodi. Tukapa kodi tutajipanga. Ndio kodi ambayo imebaki kwamba Yanga Afrika ndio mechi ambayo anaenda kufungwa, Simba anachukua ubingwa. Mnamtumainia Azam. Wala sisi hatujakwambia ni mtu fulani. Yaani mechi hiyo ndio Yanga ambaye anaenda kupoteza. Akipoteza mechi hiyo Simba anakuwa bingwa. Sisi tutaonekana kama wewe sasa hivi, lakini mahesabu tunayokupigia ndio hayo yatasababisha Simba awe bingwa. Nyinyi ni vijana ambao mje kundua. Kuna mechi Simba alikuwa wa 4. 2003. Simba alikuwa wa 4. Yanga akaja akapoteza Morogoro, United ikaja akapoteza Tanga, Simba akawa bingwa. Simba kutoka wa 4 kwa mechi ya mwisho. United akapoteza, Yanga akapoteza, Simba akawa bingwa. Wananchi wanasema mnaota huku mkiwa macho. Ni mahesabu tu wanaosema wao, sisi tuna uzoefu wa mambo kama haya. Kwa mchungaji anataka kuniambia Simba msimu huu anakwenda kutoa ubingwa. Mimi kwamba Simba ni bingwa, mimi nishakwambia Simba ni bingwa, ni bingwa. Ingekuwa kama inawezekana ningekwambia tutazamie FA. Lakini nakwambia Simba ni bado ni bingwa wa NBC. Kama kuendelea kushinda za kwake mnajua. Nakwambia hivi mpaka ibaki ile ya mwisho. Sisi tuna maana yetu kusema kwamba Simba bingwa. Mimi na maana yangu mimi sio wao. Kuna mtego mchungaji. Na kuna watu wa Simba wanielewage, wao wananielewa mwishoni. Bingwa nchi hii wa NBC ni Simba. Wewe usihangaike kwa sababu Yanga mbona ameshinda leo. Bingwa bado ni Simba Sports Club ndio bingwa wa NBC. Zile WhatsApp status sasa hivi hakuna tena. Wote sisi tukienda moja kwa moja na ubingwa jumla. Kwa sababu ile mechi ambayo Yanga atapoteza sio mechi ya mwisho. Kati hizi mechi 3. Ya mwisho ndio Yanga atapoteza and then Simba anachukua ubingwa. Kwa hiyo mkirudi juu hamshuki tena. Tushuki tuende wapi? Sisi tukienda juu na ubingwa tunachukua moja kwa moja mazima. Mimi kila nikitazama unanichanganya. Yaani nyie vijana wa 2000, nyie bado ndio nyie mmeanza kujua mpira kipindi cha nani? Cha engineer. Sisi wazoefu wa miaka hiyo ndio nakwambia 2003. Simba alibeba ubingwa kwa sababu hiyo hiyo. Kwamba yeye ni wa 4 lakini Simba akaja akachukua ubingwa. Akafungwa Yanga, akafungwa United, Simba akaja akachukua ubingwa. Kwa hiyo leo matokeo haya ulikuwa unayajua? Nilikuwa najua kwa sababu kwenye ratiba huyu hayumo. Yaani huyu hayupo katika mahesabu yetu. Kwenye mahesabu yetu ni wale wawili, watatu. Huyu atakuwa kwenye hesabu zetu. Katika wale watatu kuna mmoja ambaye kama kodi ndio huyu ambaye Yanga anaenda kupoteza afu Simba anachukua ubingwa. Tunazungumza kama masiara, wewe unafikiri kama masiara unazungumza ukweli. Tokea Yanga na pointi 8 juu, tushasema kwamba Simba bingwa. Uone zimepuruka kama zimebaki 2. Hata leo huyu bwana angetoa sare ingekuwa anajipendekeza tu. Au angeshinda angejipendekeza kwa sababu hayupo kwenye hesabu zetu. Kwa performance hii ya Yanga siku ya leo na baadhi wa nyota ambao kama Alan Okello tumeshuhudia akifunga kila mchezo na aliibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5. Leo hajafanikiwa kuscore. Ndio yale alikuwa anawaambieni siku zote. Okello sio kumpa zamana. Umeona bwana? Sababu Yanga alikuwa anamuimba sana huyo mchezaji yule, sio kumpa zamana. Inawezekana ndio asifunge mazima. Mimi sio nakueleza. Yaani huu mpira jinsi ulivyo. Sisi tumejifunza kwa wachezaji wengi, tumejifunza kwa Mpanzu walivyokuja. Umeona bwana? Jinsi kasi alikuwa anaenda nayo. Mchezaji akastiki. Huyu naye tunamuona. Mechi moja tu mchungaji. Bado ndio hivyo mambo yanaanzia moja kwa anaanzia 2. Yaani mechi hii inakoelekea ni kwamba anakoelekea mbele nani huyu Okello. Okello tena
sio huyu unayemuona atakuwa sio mfungaji tena. Sisi tuna uzoefu wa wachezaji wa design ambao wanaanza lakini mwisho hawafiki. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi Yanga kashinda leo lakini kwenye hesabu zetu hakuwepo na bingwa nchini Simba. Tukizungumza kama wehu dakika za mwisho sasa tukabidhi ubingwa na tusema kwamba mchungaji alizungumza. Mchungaji, nipigie mahesabu walau kwa ufupi. Ni jinsi gani Simba atapenya paka apande kileleni? Sio kupenya pesa, mechi moja akifungwa Simba bingwa. Sasa anapenya nini? Yaani Yanga kufungwa mechi moja Simba kishinda zote Simba bingwa. Ni hesabu unaona kama ngumu lakini ni hesabu ambayo tumepiga imejipa. Wewe unaona nini? Kwani Yanga akifungwa hawezi kuchukua bingwa? Yanga akifungwa Simba bingwa kama atashinda mechi zake zote. Kama ikitokea. Sio kama ikitokea, itatokea. Nisikize maneno, itatokea Yanga atapoteza. Kama mpira mnaucheza kabla hujacheza. Yaani iko hivi sisi wewe ukijua hivi sisi tunajua vile. Si umeelewa? Mpaka natoka hadharani nasema Simba bingwa na manangu. Kwa hiyo mchungaji unataka kuniambia mnazicheza mechi zao sasa? Sio kuzicheza. Si hesabu zetu tunazijua. Kwani Yanga hawezi kufungwa? Kalifungwa na Dodoma na mechi nyingine atafungwa. Ndio hicho ambacho ndio mahesabu tumepiga. Na ni kwamba leo ingetokea ni sare au kafungwa leo. Au kashinda leo nani? Mashujaa. Angefanya kitu ambacho hakikuwa kwenye hesabu zetu. Si umeelewa? Sisi mechi yetu ni hatuna mechi nyingi. Mechi yetu ni moja tu. Nikiangalia pale kwenye ratiba naona kuna Mashujaa, kuna Fountain Gate, kuna Mashujaa tushamalizana naye. Naona pale kuna Mafuta, kuna nani Fountain. Alafu kuna Azam, alafu kuna TRA. Umeona bana? Alafu kuna nani? JKT. Mechi ni 4 tu zimebaki. Sasa kati ya hao kuna mmoja ambaye ndio huyo Yanga anaenda kufungwa Simba bingwa. Sasa ni upi hapo? Hatuwezi kutoa kodi hadharani. Hivyo unashangaa kwani tunaangania sana Yanga anafungwa. Hivyo uogopi kwamba mechi zimebaki 4, alafu mtu bado anaangania kwamba Yanga Simba ni bingwa. Wewe stuki tu hapo. Ndio mnanichanganya. Ndio utachanganyikiwa zaidi hapo. Yaani mtu astuki tu, mtu zimebaki mechi 4 lakini bado anaisema timu ya upande wa pili kwamba ni bingwa. Wakati mtu anaongoza kwa pointi 2. Na ujiulize maana Simba hatafungwa. Mtu fumbulie ili fumbo atakuwa. Nasema hivi. Unajua hapa naongea na Watanzania ambao wanakiri timamu. Si umeelewa? Na wananisikiliza. Wewe fikiria. Simba ina maana hatapoteza mpaka mimi nasema kwamba Simba bingwa. Alafu niseme Yanga atapoteza. Wewe umeona wapi? Na umefikiria nini? Na umeona kitu gani? Kwa kuna vitu vingine vya kujiongeza zaidi. Mimi mpaka mtu anielewe. Wale watu wananielewa mwishoni, sio mwanzoni. Wala. Hatuwezi kutoa hiyo kodi. Ndio Yanga anaenda kufia hapo. Akitokeza mtu mwingine shauri zake. Yaani kuna watu wengine ambao tayari umeshaona kwamba Yanga atafungwa na mechi labda matokeo yake yatakuwaje mchungaji? Yanga atafungwa goli moja tu. Goli moja tu ndio litamtoa kwenye mashindano. Leo kama unisikiza asubuhi leo, nikwambia Yanga anashinda hii mechi. Kama kuna watu leo kumsikiliza leo. Leo kuna chombo kwa naongea nacho asubuhi. Cha habari kikubwa tu, tena redio kubwa tu. Asubuhi nimeambia Yanga anashinda. Ulikuwa una imani na Mashujaa? Sio kama sina imani, mimi najua michezo inayoendelea. Kutokana na quality ya Yanga yapi? Sio quality. Yanga mimi najua mechi yake inamkwamisha na mechi ya kumpa matokeo. Umeelewa? Mechi ya kumkwamisha na mechi ya kumpa matokeo. Malizia ni kwamba kesho tuna mechi na Pamba. Umeelewa? Watu wajitokeze kwa wingi, waje washangilie Simba yao, waje washangilie mabingwa wapya. Maana sisi tunahitaji makombe haya matano. Tuna kombe la mashabiki wa Simba. Tumeshalichukua. Sio kama unakumbuka? Ndio nakumbuka. Tuna kombe la muungano. Tusafanyaje? Tushachukua. Alafu tuna kombe la wanawake. Umeelewa? Tushachukua. Alafu tuna kombe la vijana. Unasikiliza? Nakusikiliza. Kombe la vijana Simba shachukua. Bado tumebakisha NBC. Na Saribia tu baby. Simba Saribia achukui. Anachukua NBC. Shukrani sana mchungaji. Usimalize kwanza. Simba hachukui CRDB. Simba anachukua NBC. Ndio hivyo ninavyokuelewa. Hivyo sikiza mwanzoni, ndio hivyo itakavyokuwa. Yaani nyie mjipange, mzungumze mnapozungumza, mpange mnapojua nyie. Nyie kwenye comment mtukane mnapotokana. Simba bingwa wa NBC. Ila Simba hizo chukua CRDB atachukua Simba ubingwa wa NBC. Utakuwa ni ubingwa wa 5. Kama tulivyotabiri Simba atachukua ubingwa mara 5. Tumechukua vijana, tumechukua muungano, tumechukua la wanawake, umeelewa? Tumechukua na mashabiki wa Simba, umeelewa? Kwa hiyo nimebaki NBC. Shukrani sana mchungaji. Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.